السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نلينزي جنا لك منيزي مونغ سبحانه وتعالى. سالنا سلام زي مويندي مواليم وأمة مبنزي والله متمويت محمد صلى الله عليه وسلم يينا أليزنا صحابة زينا والي وإسلام وكتياري كوفات من دواك هذه يوسيك يا مليب ومزوري يا ربي ناسي تنكوومب توفات من دواك هذه يوسيك يا مليب ومزوري. Ndugu yangu Muislamu, nimepata fursa hii ya kuweza kujikumbusha na kuweza kukukumbusha faida ndogo. Labda mimi na wewe tunasahau faida hii. Ndugu yangu Muislamu, anatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako ubora wa kusoma kitabu chake Qur'ani. Ndugu yangu Muislamu, kama ilikuwa ni kawaida yako ama ni kawaida yako kila siku unaizungukia kitabu chake Mwenyezi Mungu Qur'ani, unajikumbusha kunako Qur'ani, unasoma mara nyingi sana kunako Qur'ani, ikiwa kuna siku ambayo umesahau kusoma Qur'ani au umepitiwa na shughuli au kusoma au kujipitishia kusoma Qur'ani, basi Allah bado anakuandikia ubora kama umesoma ile siku Qur'ani. Lakini iwe ni desturi yako kila mara unajikumbusha kunako Qur'ani. Allahu Akbar. Hii ni faida ya kuonesha utukufu wa kukizungukia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, acha nikukumbushe faida hii, na hii vile vile ni moja ya faida ya mimi na weye kuwa mbali na adhabu ya kaburi, kuwa mbali na adhabu ya kaburini, ikiwa mara nyingi tunazungukia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyosema al-faqih imamu wetu Abu Laith Samarkandi alivyotukumbusha: yule ambaye atakayejikumbusha kitabu chake Mwenyezi Mungu, basi Allah atamwekea wepesi na adhabu ya kaburini. Ndugu yangu Muislamu, tujikumbushe mimi na wewe kusoma Qur'ani kila mara, ili tupate ubora huyu wa kusoma Qur'ani. Tujikumbushe kila mara kusoma Qur'ani, na hii ndiyo itakuwa kinga yetu katika kaburi zetu na nuru katika kaburi zetu, kila mara tunapojikumbusha kusoma Qur'ani, na ni faida vile vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua faida hizi ndugu zangu Muislam, mimi na wewe tunakumbushana kunako kukumbuka kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uenda ikawa faida yangu mimi na wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi tuweze kujikumbusha kila mara kusoma kitabu chake, nacho ni Qur'an. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kitabu chake Qur'ani kuwa ndiyo nuru yetu katika maisha yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamee kwa huruma wake. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie hiyo siku ya mwisho kwa huruma wake tuwe mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mzuri mimi na weye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.